Mimi nataka Ruto niongee na niseme Mbuye wewe ni organizing secretary. Na hiko watu wameanza kuleta vita katika nyumba yetu ya Waima. Saa zingine lazima kwa nyumba lazima hata ukiwa na watoto wengine wakuwe na different opinions. Na wakiwa na different opinions usianza kusema utafukuza watu kwa chama. Na wale wanasema watafukuza watu kwa chama, hata wakikuja mbunge mimi ndio nilikuwa naonyesha mahali choo hiko, mahali wataenda kukula, mahali wataandika bills, na sasa hivi wamemea pembe mpaka wanapiga watu. Nataka nikuambie Mbuyi, waambie hii chama ya Wiper ni yetu na tuko ndani kuishi. Na ni Mbuyi yenyewe ndo basi hurumu iba. Mwaidu mwiba. Nebura. Mwendo asiye kuume nangu na jaisa. Mbuyi na ngombe. Yone mukuli ai ukadike tu ni ugeri ya simba ile siweza Mbuyi siyaku na waumila isembo na simbo mui kwa tuwe senenge loo amba uwa simbo siwe senenge ni na na uwa uwa sembete uwa mbako uwa uwa senenge ni kuma nali kawa ipanea wa Ruto must go kashakwa must go aina yuma endetu kashakwa kwa tuwa. Makawa nae makoza kwa mbo mbina na zimbo uwe wa yani. Ano mazei kuwe nae makoza kwa mbo mbina na zimbo uwe mbina mbui zito. Diye kwa sani unga mbete ba 2027. Dede ngalonzo wa tuke president. Dede ngalonzo ya mania zimbo uwe kiyata. Uwe mbiye. Tuwe yuma kanatiko. Kuhuri na hili doku wa jamani. Enda uwe andoa zume na mbuko zume kiyata. Mati lechao. Mati le duminuka hano imea mandiri ya wana kalonzo na mendia nina ake. Memo anguwa tia. Tua mwizu nzi yaba ya mapoko zeta vii murulige la bau. Wale machache na ayo mengi sisi tuko hapo na lazima tutete. Bwana Mwendwa take heart. We are here to support you. And we will be there. Parliament, thank you so much. I have seen how you come in a big numbers to support Mwendwa.